Bono ni gautia matukweli chinse mochili chia Jokvila. Ibo na igotoka sebare nene ya nyako chinse mochili chenya mataro. Igo chinga kiche kote weka mnumu sachu yuru mwana boda boda ni gautia matukweli chinga kiata ya makonye ete gari ya yemo. Abu asa utiko tumana ni gari dobo siya sobo siyo maiga ya ye ni ganya aragoswa etuera nyaro. Ekero kilibono ate makweta e gari yende ya kikire asa nseme nseme ya Jokvila. Ame nyukuna nseme Jokvila ni kubarate virumuna nseme ya roka ni kobembe ane nseme ya konambaya. Na kwa niya serekali na wiko nseme li tenita mangane chibara. Kuweka chibu wabia senseme yu unanchile mo yoko nyara kuhira ni nsama ngani mbasukano hapo higoni kuchinga kiche wana boda boda na warundi wa wabere kwa maiso anasenseme ya kondambaya imeyanseme ya Jokvila unatoku manjigwa nomuli kito Frida Kerubo. No nyama giga ya serikali kubeka emirubili meikira nuguetira ewizara yobo sombi ase okwe nekebunango kia nebali emibasokano yechipara nigo abangi babiriba kwenyora akongu. Litko lialero asensemo ya Jokvila nigo omonchirilia obodaboda au tia makweli maiga yogo tema koyeta egari yetiba chingaki ainyora nyaro yegari na kutigerua chinkoma chintindi. Vile ajali imetokea, kulikuwa na trailer, ilikuwa imesimama hapa kando. Alafu, double cabin ilikuwa inatoka town kupanda juu. Vile hii trailer, hii akwari ambaye imeteremka chini, ilikuwa inatokelezea iko Nyamataro area kikuja Jokvila, ilikuwa inateremka kwenda chini na ile speed yake ya kawaida. Sasa ingawa huyu mtu wa pikipiki alikuwa anakuja kupita akapata hii double cabin iko mbele yake ika slow down ili double cabin isigongane na hii mbaya ilikuwa inakuja head on collision. Kwa bahati mbaya aka overtake wrong side na ile speed yake ndio hiyo gari ikaisukuma hiyo pikipiki na hiyo hadi hapa sisi ni mita ngapi sijaipima maskari ndio amekuja amepima sasa hatuna habari. Kwa vile mtu wa boda ndio amepelekwa hospitali. Hatujui kama ako sawa lakini tuko na imani ako sawa. Nonya nabo ni gaba menye benseme yo obaine kebuna ni gaba ange babere bagusiria obugima bwabo gwetera epale yo na bande gotigerwa chinkoma chintindi nigo bamochia abarosia bechipara asoko tabeka chipamse chichira bakonye gukanya orogendo boigo nigo obairera obwoba bwabo anene asige korwa kya bwango iga egali yaba yekogwa na kubuna ebibanda na boigo gosalia chitaya chichipare cho kikia berige kubakosereria ase ogosiria obugima bwabo ale abere okore binte binge sana abantu abange bakwerere pale nande baumire kera ri tuko mugire dega mwanyo ro mondo okure tuko ndiro kora mondo atara umia lakini tunaahidi serikali hiki barabara hakina bumps watu wanaumia hapa ni kona mbaya si ile kona nyingine hapa ndio kona mbaya. Juzi hapa tu hapo karibu na treza shule hapa gari ilitokeleza sijui saa ngapi. Kwanza kabisa iligonga hizi vibanda tunauzia ikaribu ile tamba iko hapo mbele ya shule. Sasa tunauliza serikali hii ni ungwana kweli? Kama barabara iko hivi watoto wanapita hapa wamama watu wazima wanapita watoto wanapita hapa na hakuna bump. Sasa tunaahidi tu serikali tusaidie kama bump tunaweza pata kwa hii barabara angalau maisha yetu ikue kwa mkono wetu. Bona nigo kubori kwa kwarulego chia ase abarundia vaboda boda kwa bama iso chinga kicho borundia buwabo. Asense mende nige serikali ya bori kwa kwene kebuna nkobe kabale chipamp iligo tanga emebasokano ye chipara. Hata sisi binadamu tukipita hapa. Tukue watu ambao wanaangalia sheria barabara. Hata unezangalia left right hata ilikuwa inafundisha huko primary. Sasa mbona ukua mtu mzima unasahau hizo sheria. Inu boda boda. Raki asite omogochi chipi bigine cheino chiba sana mujirigi nji goi sana kendi pigipigi ngora ase kuare gochi omari ngoi kore paranga sa gokore enda genda ngora unota ke tuko ikabuanga ase kuare gochi na nonde naro tete gotambo kanera agende aike buango ibona abasoroire epare yemoga enda ngora yabeire mbe yaitira banta abantu tuare gosaba serikali azo wanja motoroseri para ebe buyebe kuchi pambu abantu bayite no murembe na imwe serikali moga ni tuna kubakurira lyoka kere ngaki abantu mubwada monga gore gasi toroseri para be kachi pambu aze mo igure yakona gotenga gara kizendia bena limoku munyoka. Frida Kerubo, Ndizi TV.